Ni Xomaresc Wani, the lyrical captain, xenophobic 14. Tuko na macho lakini hatuoni, tuna masikio lakini hatusikii. Watu wamelenga stories za GBV. Right now we can step up now. Step up, we have to end GBV. GBV, we have to end GBV. Step up, we have to end GBV. GBV, we have to end GBV. Tuko na macho lakini hatuoni, tuna masikio lakini hatusikii. Watu wamelenga stories za GBV. Right now we can step up now. Gender inequality is the issue of to discuss. That's the issue that we all need to dismiss. Every day we never miss domestic violence. The mana kina siku shida iko kwa jamii. Ni nini kusababisha domestic violence? Ni pombe, ni bangi ama sigara daily? Kama ni pombe itabidi wache pombe bana. Kama ni bangi itabidi wache bangi bana. Tuko na macho lakini hatuoni, tuna masikio lakini hatusikii. Watu wamelenga stories za GBV. Right now we can step up now. Step up, we have to end GBV. GBV, we have to end GBV. Step up, we have to end GBV. GBV, we have to end GBV. Tuko na macho lakini hatuoni, tuna masikio lakini hatusikii. Watu wamelenga stories za GBV. Right now we can step up now. When I talk about GBV, I mean early marriage, I mean forced marriage, I mean FGM, sexual assault and harassment to our girls and women. Gender stereotypes cause damages and also rape cases. Victim of pure justice for perpetrators wa fungwe ndani. Uliom mushakil, ujal sibutu mushakil, nuswam sibutu mushakil. Iyal kede raba quiz. Tuko na macho lakini hatuoni, tuna masikio lakini hatusikii. Watu wamelenga stories za GBV. Right now we can step up now. Step up, we have to end GBV. GBV, we have to end GBV. Step up, we have to end GBV. GBV, we have to end GBV. Tuko na macho lakini hatuoni, tuna masikio lakini hatusikii. Watu wamelenga stories za GBV. Right now we can step up now.